Marekani itanena kama joka katika nyakati za mwisho. Unaposoma unabii, unaelekeza vizuri juu ya taifa hili, jinsi ambavyo litabadilika, namna ambavyo linainuka, lakini baadaye litabadilika na kunena kama joka. Na matukio haya yatatokea wakati ambapo sanamu ya mnyama inakwenda kusimikwa. Sanamu ya mnyama itakapokuwa ikisimikwa, Amerika ndiyo ambayo itaongoza kama askari wa dunia, ili kuweza kuifanya dunia na wakazi wake waweze kusujudia sanamu ya mnyama. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Tunapotafakari neno hili, tafakari pamoja nasi, tueleweshe katika jina lako Yesu, amina. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 14, kitabu cha Ufunuo kinataja habari na matukio magumu ya wakati wa mwisho, ambapo kanisa la Mungu litaingia katika mapambano makali dhidi ya uovu, wakati ambapo shetani ataelekeza vita kubwa dhidi ya wema, vita kali dhidi ya wale ambao wanamfuata mwana kondoo kila aendako. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kinabii, kinaelekeza matukio makubwa ya nyakati za mwisho. Ufunuo 13 sura mstari wa 14 anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Amerika, taifa kubwa lenye nguvu duniani, litaongoza dunia kuelekea ibada ya mnyama, ibada iliyo kinyume na maagizo ya Mungu. Sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwani itakuwa ndio mtihani mkuu kwa watu wa Mungu, ambao kwa huo mustakabali wao wa milele utaamuliwa. Sanamu hii ya mnyama inatengenezwa kabla ya kufungwa mlango wa rehema. Kwa nini inatengenezwa kabla ya kufungwa mlango wa rehema? Kwa sababu itakuwa ndio kipimo kikuu, mtihani mkuu kwa watu wa Mungu, watu ambao umilele wao utaamuliwa kwa kadri walivyochukua hatua ya kutembea pamoja na Bwana siku zote. Kwa hivyo sanamu hii ya mnyama itaundwa kabla ya kufungwa mlango wa rehema. Sanamu hii ya mnyama, ambayo ni ibada ambayo itakumba dunia nzima, itatengenezwa kabla ya kufungwa mlango wa rehema. Lakini itakuwa ni nyakati za hatari sana. Dunia leo inaishi katika kipindi ambacho tunakwenda katika kutengenezwa, kusimikwa kwa sanamu ya mnyama katika ulimwengu. Katika kitabu cha Ufunuo 13, somo hili linaelezwa vizuri kinagaubaga na linafafanua vizuri. Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 11 na 12. 13 Ufunuo mstari wa 11 na 12 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Unabii unatimia kwa kasi kubwa. Matukio haya yanaonekana kwa kasi kubwa. Yohana anaonyeshwa njozi, aliona mnyama akipanda katika juu ya nchi, na mnyama huyu alikuwa na pembe mbili. Mnyama huyu anawakilishwa na taifa la Amerika. Marekani ilikuwa ina pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Marekani iliibuka kwa sura mbili: uhuru wa kidemokrasia, uhuru
wa kidini, kwamba watu waachwe wafanye uchaguzi katika maisha yao, awe huru kuabudu chochote anachoabudu. Kama anaabudu mnyama, akiabudu sanamu, akiabudu Mungu, awe huru. Lakini pia iliibuka na sera nyingine, demokrasia. Na ndio maana hata leo unaona Marekani inakuwa ni mkali sana kwa nchi ambazo zinachezea demokrasia. Hiyo ndio sera ambayo ililiinua juu taifa la Marekani. Na hili ndilo ambalo taifa ambalo likapata nguvu kubwa ya kiuchumi katika dunia, likapata nguvu kubwa ya kijeshi, likapata nguvu kubwa ya silaha, ni askari wa dunia, na unabii unaelekeza hivyo. Hilo ni taifa lenye nguvu na mamlaka makubwa, ambalo hili linaibuka katika nchi. Nchi ni mahali ambapo pana watu wachache, hapana watu. Nchi, unapoona kwamba mnyama ametoka katika bahari, bahari inawakilisha mataifa, lugha na jamaa. Kwa hivyo nchi inawakilisha mahali ambapo hapana watu. Kwa hiyo unabii huu ni unabii wa hakika kabisa, ukielekeza namna ambavyo Amerika itasimama ili kuweza kusimamisha sanamu ya mnyama. Sifa ya kwanza ya Marekani ilikuwa ina sera kuu mbili, pembe mbili mfano wa mwana kondoo: uhuru wa kidemokrasia, uhuru wa kidini. Hizi ndizo sifa ambazo ziliinua juu taifa la Amerika, na hatimaye likawa taifa kubwa lenye nguvu. Marekani itaiharibu dunia ili kwenda kufanya ibada ya mnyama. Lakini pia unaposoma aya ya 11 Ufunuo sura ya 13 inaeleza kipengele cha mwisho kule, anasema kwamba, Ufunuo 13 mstari wa 11 anasema: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Kipengele cha pili anasema akanena kama joka. Akanena kama joka. Alinena kwa namna gani? Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Marekani itanena kama joka. Joka ni shetani. Joka ni shetani. Amerika itanena kama shetani kwa nguvu kubwa, ikiongoza dunia kwenda kufanya ibada kwa sanamu ya mnyama. Haya ni matukio ya kutisha, yako mbele yetu. Marekani leo ina nguvu kubwa katika dunia. Ina uwezo mwingi. American superpower, taifa kubwa lenye nguvu, itanena kama joka. Amri itatolewa kutoka katika mabunge yakipitisha sheria kwamba watu wote wafanye ibada kwa sanamu ya mnyama. Na sanamu ya mnyama, mamlaka ya mnyama, ni ile ibada ya kijumapili, ibada ambayo imeanzishwa na mwanadamu, imeinuliwa juu, ipo kwenye kilele cha juu leo katika dunia. Amerika itanena kama joka kuwafanya watu waweze kusujudia sanamu, waweze kuabudu sanamu ya mnyama. Na habari hii ni mbaya sana. Mnyama ambaye alikuwa ana jeraha la mauti, jeraha la mauti likapona. Lumi itainuka tena kwa nguvu kubwa. Amri itatolewa ya kwamba ibada iwe moja katika dunia nzima, kwamba uchumi unayumba, hali sio nzuri. Kwa hivyo itatolewa tamko ya kwamba ibada, siku ya kupumzika na kufanya ibada, itatangazwa kuwa moja, nayo sio nyingine isipokuwa ni siku ya Jumapili. Alama ya mnyama, mamlaka ya kilumi, itaongoza dunia ili kwenda kusujudia mnyama. Hali ya dunia ipo katika msukosuko mkubwa. Amerika imeendelea kupata nguvu, na itakapoanzisha nguvu hiyo, nchi moja baada ya nyingine itaambukizwa, na hatimaye dunia nzima itakuwa ni amri watu wafanye ibada kwa sanamu ya mnyama. Huu ni unabii ambao unatimia kwa kasi kubwa na umepangiliwa vizuri ili uweze kuikumba dunia na wote wakao ndani yake. Ni wachache tu ambao ni waaminifu wa kweli,
wanaomfuata mwana kondoo kila aendako, hao ndio ambao watabaki kuwa salama. Watu wa Mungu ambao wanatii amri za Mungu, wana imani ya Yesu, watakatifu wa Bwana, masalio, hao ndio ambao watasimama imara kuyapinga madanganyifu makubwa ambayo yako mbele yetu. Kwa hivyo joka, shetani, Amerika itanena kama joka, na inaponena kama joka itawafanya wakazi wa dunia wamsujudie mnyama, wamsujudie mnyama pamoja na sanamu yake. Mstari wa 12 anasema, Ufunuo 13:12. Ndaendelea kusoma mpaka 17. Kuanzia Ufunuo sura ya 13, kuanzia 13 mpaka 17 anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Amri itakuwa ni kali. Watu wa Mungu watatangaziwa kuuawa kwa sababu ya uaminifu wao. Miujiza itafanyika. Leo tunashuhudia miujiza ikifanyika sehemu mahali kwa mahali. Miujiza itakusanya maelfu ya watu, mamilioni ya watu, kuwapeleka katika udanganyifu. Watu ambao wamekataa maagizo ya Mungu wataonekana wanafanya ishara mbalimbali. Hiyo yote itakuwa ni kuikumba dunia, kuipeleka katika ibada ya sanamu. Naam. Anasema, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Watu watalazimishwa kutiwa chapa ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao, na wengine watatiwa chapa ya mnyama katika mkono wao wa kuume wa kiganja. Watu hawa watalazimishwa kufanya ibada ya sanamu, ibada ambayo ipo kinyume na maagizo ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika zama za miisho. Unabii unatimia kwa kasi kubwa. Mipango inapangwa vizuri, inatimia kwa kasi kubwa. Wakati ambapo Rumi inafanya sehemu yake, wakati ambapo Amerika inafanya sehemu yake, Marekani, wakati ambapo pia Bwana na malaika zake wanafanya sehemu yao kwa watakatifu wa Bwana, shetani na malaika zake wanafanya sehemu yao kukusanya na kudanganya maelfu kwa maelfu, mamilioni kwa mamilioni, ili waweze kuacha ukweli wakasujudie sanamu ya mnyama. Ndugu zangu wapendwa, huu utakuwa ni mtihani mkubwa ambao watu wa Mungu wataupitia kabla ya kuwekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Wote walio waaminifu kwa Mungu, wakiitii sheria yake na kuitakasa sabato ya Bwana, watakuwa wametembea katika bendera ya Yehova Bwana Mungu wao, nao watapokea muhuri wa Mungu aliye hai katika vipaji vya nyuso zao. Muhuri wa Mungu aliye hai unapowekwa katika vipaji vya nyuso zao ni kutulia kiakili, kiroho na kimwili katika maagizo ya Mungu. Lakini pia wale ambao hupuuzia ukweli wa kimbingu na kukumbatia ibada ya Jumapili, kwa hakika watapokea alama ya mnyama. Kwa sasa bado hawajapokea, lakini wakiendelea kupuuza amri itakapotolewa kule Marekani, inapoambukizwa nchi moja baada nyingine, watakapoendelea kufanya ibada hiyo, hawa watapokea alama ya mnyama. Yohana alionyeshwa njozi. Ni habari njema hizo. Yohana alipoonyeshwa matatizo makuu ambayo yatalikabili kanisa la Mungu mnamo siku za mwisho dhidi ya mamlaka kuu za dunia, aliruhusiwa pia kuona ushindi mkuu na ukombozi kwa waaminifu. Alitazama ng'ambo, akaona moshi, ghasia za mapambano,
aliona kundi zuri katika mlima Sayuni likiwa pamoja na mwana kondoo, na badala ya kupokea alama ya mnyama, hili kundi zuri wanaojiita watakatifu, wanaotembea katika amri za Mungu na imani ya Yesu, hawa watakuwa na jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Na ndipo anapotuonesha njozi ya pekee nyakati za mwisho, katikati ya misukosuko mikubwa, Mungu atakuwa na kanisa lake ambalo litasimama imara kuisimamisha bendera yake, watu wa Mungu ambao watakuwa na sifa kuu mbili: wanatunza amri kumi za Mungu, wana imani ya Yesu. Hilo ndilo kundi la watu watakatifu ambao wataweza kuokolewa, wataweza kupita katika vita kubwa, nzito, yenye nguvu kubwa, kati ya ukweli na uongo, shetani na Kristo, malaika wa Mungu na malaika waovu, wafuasi wa Kristo na wafuasi wa shetani. Hawa watakuwa ndio watakatifu ambao watapata ushindi dhidi ya sanamu ya mnyama, dhidi ya mnyama, na hatimaye wataokolewa milele katika maisha yao. Ndugu yangu mpendwa, jitahidi uweze kuwepo katika kundi hilo, hili ambalo watapata nafasi ya kupata muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao, na hatimaye kuweza kuokolewa milele. Kundi hilo linatajwa vizuri katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 12, Ufunuo 14:12. Katikati ya ghasia kubwa na vurugu kubwa katika dunia, matatizo makubwa katika dunia, Yohana anaonyeshwa njozi, watu wa Mungu wa siku za mwisho. Ufunuo 14 mstari wa 12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo ndio subira ya watakatifu, watakaozishika amri za Mungu kumi, lakini pia wana imani ya Yesu. Mungu akubariki, akusaidie unapotafakari neno hili. Chukua hatua kuweza kuwa upande wa Bwana wakati ambapo shetani anaandaa majeshi yake makubwa. Habari njema ni kwamba Mungu pia anaandaa watumishi wake ambao watakuwa ni washindi dhidi ya yule mnyama. Bwana kusaidie, Bwana nisaidie, ili tuweze kuwa ni sehemu ya kundi hili ya watakatifu wa Mungu. Wenye sura gani? Hao wanaotunza amri kumi za Mungu, lakini pia wana imani ya Yesu. Hawa pekee ndio ambao watakuwa ni washindi katika maisha yao. Shetani amepambana sana na amri za Mungu. Leo hii sio ajabu kisikia katika makanisa wanatangaza haina haja ya kutii amri za Mungu, kuwa na imani peke yake. Hapana, watu wa Mungu wana sifa kuu mbili: wanatunza amri kumi za Mungu, lakini pia wana imani ya Yesu. Mungu akusaidie, nisaidie, ili niweze kuwa katika kundi hilo. Tuombe. Asante Bwana kwa neno hili. Tunaishi nyakati za mwisho, tusaidie, tuwezeshe kupata ushindi dhidi ya majaribu na changamoto mbalimbali. Wakati dunia inakumbwa na changamoto nyingi, tusaidie tuweze kuwa upande wako, katika jina lako Yesu. Amina.